lifestyle. We were in your own world for there. This was so much. You were with your mother again? My dear, what did you do when you go over? Tell me about Daddy, what was that one? Vandy is a conyo. We never took over to your lifestyle near Dependable News Africa. Because of Club of Kurunji. Okay. Nemuga at the same column with that. Okay. Amina, is that Salina Sif? Salina Sif. Kali, weekend last year. Weekend, I have gone about a month to take up why. Weekend, while you walk, feed up what Chico, the Fido Mama way, Chico comedian, a holy matrat. Bagano Kuzi Kemitiana. Bagano Kuzi Kemitiana, but comedians, Bavaka Chico, Adivari, Bario. Kati, problem we have had already to now. Kubrand Chico and Madrat, Nene New Minas train. Would you see Roku feed what I burn about him? Let me just walk over with the wagon of Zika. Those are down a baby who? Alan, I'll be my duty. I'll be the wagon. The comedian Navasin? Why are you being very reluctant to meet your Zika? But you Zika, what you get for the 7 Zika, need it, you are embedded you only what has Zika works choose. COVID. Yeah, COVID-19. You case of a card. Okay. I got a vacola, vacola, many visible via halfway, Navici. Then nature and the Emma will win over Zibu. Immediate people never want to have a macaco. So long as a matter. Yeah. It all off, don't go to Nakuziki, a coach of who was the kid and sing. Name of Pamela Jabba, you are signing a record to your label. No more for that. Chunkuburi. So when it's to say, Gombramo, you have to wear a lot of and don't worry, I'm not a machine. We don't bang Ganda Wangi. Okay. You know, we're going to look down to a zero, come what you go out to our Kuburi. Let your Kosuzango with them. So it's something I'm not a Ziki Deco. Or Wangi Chabri. I'll write about Mako complaining. Who are you going to do? It's never in Lakuni. Oh, charity to one of the Ova Mumbai, Kobaka Square, the Mobinji. No, Nabaga, my dear, don't grab a yim, you haven't done much. The China Mako, the Emma Kuburida, Okuzika, the Queen of Wood. Okay. One, the Sagara Kuza Mumani, Obaku, what it is about Tazis. Okay. A cheese of watch about the Chirunji, Baba, do I know, suppose. Okay. There's a Jaganum to a few of Mania, Binua Manga. Biye biliwa. Esa wa COVID-19 so kwe che kwa so chomu. Che chisoke lwako. Nagama ati haa mtufa watu wali wade wachi. Baanji se nenga mba kakorechi. Ugo liyao na kuwa giza. Wana sinkano mtu we mwuchi. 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 Echo chisoko kube ilao. Tu. Okuzika newe. Olaba newe mbaga. Mbaga bajikula kwa ule miezi mkaka. Uwe sato. Niwa gamba lero meeting. Niwa kujuki zanga. Pake mbaga we kula chiku. Uwe ilao. Uwe tuuka. Nilo noesa mtu ngata soko de. Atengo lusi siga nti adeta agara na inga alimele duwa. Kato kuzika kutali ebeda short notice ti. Olia gambi mtu wafudele ne ncha wakuzika. Owanti hafudele no edade duwa kola chini. Wakuzika. So nti elanze saa gade nyochi ntucha kubayo. Kupinipointinga bantu bana ye gundi na atajia gundi na atajia ne mutajia. Bana echo kuzika za sila mtu kwenchi nonyeza. Yeah. Okunja kwa mtu. Go gamma at it, but I wouldn't mamma on a food day. But it's tell you since the stroke and movie, tell you each other, mamma Chico, Bambi at the Yaka was another old. Now, yet, Chesaga and Yo Kukuli and Beza, Chachok want to go to Tiakozichi, Tiaz, he said. Omoon to Banatina schedule is in Jawolo. Never was a vengeful. About to a solo one of two for Rumi Dua, Gariwamuna way, Nying at a sober deck with Jacuchi, Mazika. Na hiyo kuja kwa mtu yunga mati mutufu na fiwa. Mtu ya manyiburu unji, ademu kwa nukwa ange, na ya mazeno mwezi mulamba. Tangu kida nga ade kusimu. Tadja kuku, ya dokunga konti chitaru. Echo, chiso yukuli kika. Na hiyo mtu okufo kuzika, nuja notani kwa kunyiki daba. Bane budi samula yiku. Bane echi, soko unonye zero achi ya kuzi. Tiyasu hundi. Dhani okumunyiki ya kumanga, atula liya gendo kubele na mchilala. Wante gele kika. Ntikuja kunyigira lero ti mahadi tanziki deku nzili newe filo anone mutajja siba nenya twale sibika na ye no nda bibi nizo kutanga na babi kida ndiwe mutajja sina kunyigira nsona kufilwe saa weno mahadi nga wali au taina mitwali najigenda kuzika jenkola ki jenginda kuzika sija munne nyembera mbi ajiraba abantu tebakola
Obo chidawa, sija munyigira. Na ye, ekintu chwezo kunyigira omuntu checho, chomulaze nomulaga, nomulaga, obo lusinata. Atena leo tomunenya. Maha jusolo kuchangile yomu nyigira kwa tanziki deko. Okay. Na atena chagino kumpole mtu alukumi. Jigeno kuzi jamu chizibu echichi? Echidala. Na hika siwa kuchokuzika. Na hika siwa kuchokuzika. Abagundi bano? Bakuma komedia. Chana do nyuru kwa kati wabina waimini. Maga maka wabarini. Akodante bakumeni vita gaba imi. Actually, so consider mchino. Bakumeni baga meduwa lifele organize usinga wa imi. Tipaswa na kula concert yawe nga tekulimu imi. Chungusiwa ni sindi. Okay. Goja wa bakumeni wako visawa njena mbaga watu wala. Tipaswa ulo jiko. Tipaswa ula jiko kundi mganda wa. Leo gamba madoti yake ndio kufika ni fiki fomi kani Johnny Black amatuwa juu kujia. Okay. Kadi mungu aliku galaki safe. Mnyeti simula ba ngaku gomulani nina kula basi. Leo gani niko ni Johnny Black zekina ni Johnny Black ujula. Ujula ni bwa. Wachitegea. Soka di chesho. So organization ya berwanye kocho ba credit. Nenga dosa kusani galoni without music. Okay. Iyadi bachiota kocho kwa baje kuida kuele. Okay. Kali. Nukula step. Wewe juu hivyo. That's the world. Mugume. Mubele budi mwe na.